Lakini mama haudi kuchagua. Kwa nini? Sasa unda baba mwenye linchagulia. Sasa mamu liamua nitaseka maisha angu yote. Si hivo junior. Wait. Kwani mama kwa kuji? Enda umuite, enda ita mama kwa kuji juu shopping in a park with a fire. Hata ndo huyu. Meandika list ya shopping. Sasa baba junior, ndio hii list. Ebuka hapa junior. Unipe pesa nataka kwenda sahi shopping. Vitu kama tissue ni ya nini umeweka hapa kwa hii list? Sini ya kwenda choo. Na hii ekonomi ya sahi unaenda choo kiu umekula nini? Ewe. Tu unafaa utoe hapa kwa list. So, sahi hakuna kujisaidia. Maziwa, sawa. Hapa kwa tissue hapa hakuna kujisaidia. Kama serikali yenyewe ikusaidia unataka kujisaidia kwa nini? Toa kwa list. Toa. Takupatia past papers na gazeti. Wewe ndio utatumia gazeti. Mimi sasa hapa kwa tomato sauce. Wewe Juni unaona ni kama tunahitaji tomato sauce. Ni hatuhitaji. Kama una pike na nini sasa? Umeweka tomato sauce na umeweka nyanya. Nyanya ta savi. Savi sasa ni ya nini? Mtu anafaa kununua hiyo kitu. Ile sasa after umetoka kukula unapanguzanga na nini mikono? Unapanguza na mikono. Aya. Hata nikuambie, unaona hapa kwa tomato sauce. This is the source of poverty. Kununua hizi vitu mingi hivi inafanya juu kinunua tomato sauce, hakuna haja ya kununua nyanya. Sasa unamaanisha nisipike, si ndio? Nunua one of the two. Sawa sawa. Nisipike. Tumemaliza hiyo story hivyo. Haya, maziwa Juni umesema unataka maziwa. Maziwa si ni ya junior. Maziwa hiyo hata tuweke kwa list. Sisi tutakuwa maziwani. Haya, nyama. Nyama sasa ni ya nini? Kwa nataka nyama. Na hizi zote zenye uko nazo hapa uoni auhitaji nyama zingine. Sasa niende butcher. Ile smoky bu. Utaanza kunona bure. Saa hii economy ya saa hii hata ukinona utafidiwa na nani? Mbona sasa ulinioa ndo unitese? Hizi ni nini? Sabuni ni ya nini? What are you saying? Ya kuoga. Na hii mbona umeandika sabuni ya kuoga na sabuni ya kufua? Si kuna sabuni ya kuoga na kuna sabuni ya kufua nguo zako. Tutatumia kipande system. Hakuna. Sasa wig, ona. Anti wig. Sinataka wig. Mam, tuko na akili zako. Akili ni nywele. Toa hiyo. Hey, mwambie, toa hata tutoa hiyo kwa list. God have mercy upon us. Tumekuwa tukiumwa na mbu sana. Sasa kuwe mbunifu. Kuwa mbunifu, tafuta venye utaua mbu. Si kuweka hapa net, sasa net ni ya nini? Unataka net. Watu wengine wanatafuta network, watu wengine wanatafuta net worth. Wewe unataka net ya mosquito. Alafu ameongeza soda pale. Ah. Soda, wewe unataka soda? Sawa. Hiyo tuweke kwa list. Mbona umeweka pilipili? Sina tumia pilipili kupika ni spice chakula. Ah, mambo ya pilipili saa hii sitaki. Mimi ni struggle kutafuta pesa. Toa. Mimi ni struggle kutafuta pesa, alafu unipikie pilipili, ndo ifanye nilie. Nikule chakula yangu nikilia. Nasi wewe unalianga kama mtoto hata bila pilipili. Ni muumwa yona nikilia. Tunalianga. Hebu niheshimu. Muumwa yona nikilia. Mwambie tena aache kuniwekelea vitu zake. Acha. Natoe. Junior, si unataka toys? Si hujakuwa na toys, huyu babako hajai kununulia toys. Huu ni mwanaume anahitaji vitu kubwa kubwa kama gari. Si mambo ya toy. Wewe Junior unahitaji toy hata moja, sawa sawa. Hizi vitu zote tumezi simplify down. Jo budget ya hii shopping ni 1200. Na kwani wewe unanga pesa? Tutakula nyuma, toka hapa nje. 1200. Hesabu. Hebu zikonga hapo. Hebu rakisha baba Junior anataka kwenda shopping. Ai. Yazi pesa kidogo hivi unashinda kununua nyanya na vitunguu. Wakati watu wanaume wengine wanafanya shopping ya magari, wewe unashinda kufanya shopping ya nyanya na vitunguu. Lakini si ni kusema na save. Ni pesa nataka tu save kama familia. Ndio tununue gari. Hebu Junior tuende. Shika hivi hapo. Lakini mama haudi kuchagua. Kwa nini? Sasa unda baba mwenye linchagulia. Sasa mamu
Super Junior. Nataka muniombe. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nijiletea.